sing. Let's have peaceful campaigns. Thank you. The Independent Electoral Appointments Commission. There's a certificate of nomination for parliamentary elections from the ROF, Madame Laura Wadeo, the Attorney of Suffolk Kibwezi's constituency. You are satisfied that I, Jessicca Mbalu, providing number 13, 71, 26, 58. I am validly nominated for the National Assembly election to be held on the 9th day of August 2022, and this is in Kibwezi State constituency, dated 30th May 2022. Thank you, Your Majesty. Thank you very much. Jessicca Nduko Kiko Mbalu kwa umonde matuku wa suma umonde ni tuanewa certificate ya IEBC, tuanewa cheti cha kwecha kibila cha Kibwezi isi. Naona ni usio ni unga meonda tiko imwe mwisi ni nengetenda ya maubisi tofauti na noka na langi na mwame dhona ibinda ya uka na kuhudumiwa. Umonde nituwa kuata certificate. Nituwa siswa kana netu hithi itetu inaulusa ni pewa tuisawa. Tuwa siwa kana netu tongo esie Kibwezi nesa pewa tuisawa. Tuwa siwa kana vee kichumi yoneke mwa kitu mwa titasumbika Kibwezi. Nundu wetu nethi wana corona ibinda yu ibitie na maunduma ingi methi watu inamo tuwa lea kweza ruminite. Na tuwa kulia IEBC mwana kuisila kwa bubea ula wailite ne kanati newo ibinda ingi ne kanatu ende na umudho kuma mwene museo kama binda onde nitunga utanu kwa ngai nondo wa kwitha nune ingi ibinda ya kwitha ni mudho kumite na mugo ni mudho kumite ni mudho na kumikilwe silikali wethi ya ni isawa yuwa langi mokite ni mwisi mokite fresh na kwa nindhini wethi ya nasi wanethi ya maundu mako mesa na lundu ni mungu mbandikite nienda umoni ya certificate yenu certificate yenu yenu. Ila wiki vila nikuyo usiawa usiawa ukasiwa usiwa kuyanda tena yake uka mundu wako nenga noza ka ndu mugo yake luka maidia uka Japan kana kio winyu ndu kaka mbone mungu ne wale uambe na ubone ngana mundu wako ka ba unengelele Thank you. Thank you.
Manasu, and I'm going to. One of them, I am one of them. I don't know. Who tell you one guy at Ah, the mass of Goa Kambo. There's only one of them, one better low. Never any one of them in the mother woman. Name was a woman between them. Asante. Thank you. Nengo mando official. Namakai makambo. Wale makai makambo. Kana tiwa we. Nako dapone nunguka official kuatafuta. Tamina kendukechi asikiasa. Certificate ya IEBC. Jessicca Mbalu umunde. Kibandi chakwa. Namba kumi na itatu miongo mwanza na mwe miongo ili na danda tuna miongo itano anana. Kana nina nominatiwa kwitha ni umwewa u kuwa ni akibila cha National Assembly. Umu ni matuku miongo itatu mwai waka tano 2022. Nanewa matuku kenda mwai wana na 2022 ni mkulia Mungu ni yakula. Wakili asante sana judge kwa kusimama na mimi na kunisaidia yote kuniambia maneno vile nitafanya kule bungeni na vile nitachunga wa salamu tu. Makambu mwaseo. Mwaseo inge. Mwaini mwaseo. Mwabi ndaonde. Ito notanu kuka inge baa. Nano ni uomu nimo na important muno. Nono mutongo iwe nino anewe kibali ja kuende ya na omuthu kuma. Hey. Anjani bau tenge za anisia isi ya mwike kutu kuma na yesawa. Hey. Kwa unito mkule kura, matuku kenda, nye kawa Mbalu. Hey. Mbalu ni wo. Yes. Noje skatio. Hey. Yes, kawa Mbalu. Kwa hey. Numa kambu ni mubeamu no. Kaito diyo kango wai nito isaoka. Kate haraka. Santeni sana. Aya Mungu abadi nguka nika hatu nengelangi mokitendaya. Numbito wandaya. Asante.